Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha tena kushiriki pamoja nami. Ni siku nyingine tumeipata mbele za Bwana, tukaendelea na nguvu ya damu ya Yesu kuvunja mfumo wa kiti, kimaanisha ni mifumo ya viti vya enzi za miungu ambayo imesimikwa mahali kwa ajili ya adui kupata nafasi ya kufanya kazi zake. Kumbuka mifumo ni aina ya maisha ambayo watu wanatengenezewa ulimwengu wa roho, alafu wanaishi ulimwengu huu wa nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunayo kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Korintho 5, waraka wa kwanza wa Korintho 5:7 hadi 8, tukiendelea kuangalia nguvu ya damu ya Yesu kuharibu mifumo ya viti vya enzi ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango linasema kwenye Korintho wa kwanza mlango wa 5:7-8, anasema basi jisafisheni, mkaitoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyohambutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunakumbuka ni siku ya Jumaa Kuu. Ni siku ambayo kikanisa tunakumbuka, ni siku ambayo Bwana Yesu tunakumbuka kusulubiwa kwa Bwana Yesu, na aliposulubiwa kitu ambacho tumekipata ni damu. Ile damu ya Yesu ndiyo imeingia kazini. Nasema basi jisafisheni, mkaitoe chachu ile ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kristo ametolewa kuwa ni sadaka. Kwa siku ya leo ni siku ya kukagua upya. Kama kuna chachu yoyote ya kale, ni siku ya kuiondoa. Tunakumbuka ukombozi, tunakumbuka damu iliyomwagika pale msalabani. Hata tunapotumia pia vifaa, kwa mfano unapotumia simu, kuna wakati simu inakwambia itakuwa update. Kuna saa, vitu hivi hata kwenye mifumo ya kawaida ni vitu ambavyo vipo. Hata laptop kuna saa inahitaji kupigwa window. Kuna vitu kadha wa kadha sana. Sisi tunapoenenda katika utumishi, tunapoenenda katika maisha haya, kuna wakati wa kujikagua, kuangalia maisha yetu, kuangalia hatua zetu, kuangalia mienendo yetu. Sasa nasema tukitoa, basi tusifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo. Ndani weupe wa moyo ni siku ya kurenew pia utumishi, ni siku ya kurudi msalabani, kurenew wokovu wetu. Ni majira kujikagua kwamba nimetembeaje, mambo gani haijakaa sawa, mambo gani. Huu ni mwaka wa kanisa. Ifika mwezi huu wa 4, majira kama haya Pasaka, ni wakati wa kukumbuka kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu. Ni wakati wa kukumbuka damu ya Yesu, nini kimefanya kwetu, nini kimeendelea katika maisha yetu. Lakini hapa tunaona kwamba kwa kuwa Pasaka yetu alishakutolewa, yaani Kristo, basi anasema penende kwa weupe wa moyo na kwa kweli. Ndio weupe wa moyo na kweli. Anaweka wazi kwamba ni majira ya kutembea ndani ya neema ya Kristo. Ni majira ya kukagua wokovu wetu, ni majira ya kukagua maisha yetu, kwamba tumetumika toka Pasaka mwaka jana mpaka Pasaka mwaka huu, tumemzalia Mungu matunda ya kiwango gani? Kazi ya Mungu tumefanya kwa viwango gani? Kuna hatua gani za kiroho zimezaliwa? Kuna utimilifu gani ambao Mkristo anajivunia? Maana anasema mti unaozaa matunda huupalilia, kisha uweze kuzaa zaidi. Kwa angalia, ndani ya mwaka toka Pasaka mwaka jana mpaka Pasaka mwaka huu, umemzalia Mungu matunda ya kiwango gani?
lakini maisha yake utakatifu. Je, nimesema kama watoto wachanga yake maneno yasiyogoshiwa mpate kukulia wokovu. Wokovu wako umekuwa kiwango gani? Umejitengaje na chachu ya kale? Umeachiliaje maisha zile tabia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu? Ni wakati wa kutathmini, ni tabia gani ambazo nilienda nazo na nimeziacha? Lakini kuna chachu gani ya kale ambayo nasema ni uovu? Ni uovu. Chachu ya kale ni dhambi. Chachu ya kale ni kujinajisi mara kwa mara. Chachu ya kale ni kutembea katika maisha ya kujichafua. Akiwa anasema lazima tukue tufike katika kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa ni wakati wa kutengeneza maisha yetu. Wiki hii leo kama siku tunapoadhimisha Bwana Yesu kama alipanda msalabani kwa ajili yetu, basi ni wakati wa kukagua maisha yako, kukagua mwenendo wako, kukagua kitu gani kinaendelea, kukagua mambo gani hayajakaa sawa, ni vitu gani havimtukuzi Kristo, kuna vitu gani havijakaa sawa kwa Mungu wangu. Na ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Maisha tunapoishi sasa hivi, kumbuka kwamba tuko kwenye siku za mwisho kabisa. Tukiamba tunalisubiri kwenye kule kwa kanisa, yani Kristo hapo karibu sana kurudi. Unapotembea, unapoingia, unapotoka, unapofanya biashara, usisahau neno hili ya kwamba Kristo amekaribia. Kunami sema mtakatifu nazidi kutakaswa na mwenye haki nazidi kupata haki. Kwa hiyo ni majira ya kujitakasa sana, kufumba na kufungua. Kristo anakuja kulitoa kanisa lake. Tunasubiri Kristo kuja. Nabii mbalimbali zilizotabiriwa na manabii mbalimbali zimetimia. Tumeona mambo kadha wa kadha yakiwa wazi. Sasa tunasubiri tukio moja, ni Kristo kuja kulinyakua kanisa, ni Kristo kuja mara ya pili kulitoa kanisa. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa Bwana unayefuatilia haya, basi ukeshe katika Bwana, ukeshe ukimgoja Bwana. Amesema laiti mwizi angelijua ni saa ngapi, laiti mwenye nyumba angelijua ni saa ngapi mwizi angekuja angelikesha. Lakini sasa zani ndipo mwizi ajaposema na akasema naam, masaa siku za ndipo mwanadamu atakapokuja. Akasema atakuwa kama siku za Nuhu, watu wakila na kunywa, watu wakioa, watu wakifanya. Lakini gharika ilipotokea ili wasikiza hawakuwa na maandalizi, lakini Yona alikuwa na maandalizi mazuri. Alijenga safina, akijana familia yake, akaingia. Sasa safina ni wokovu, wapendwa. Kwa majira siku za mwisho, wokovu ni kitu muhimu sana. Baraka zipo, maisha yapo, afya zipo, lakini kitu namba moja ambacho lazima uwe nacho ni wokovu. Sasa tunapokumbuka Pasaka kwamba tunakumbuka ukombozi wetu, tunakumbuka Kristo alipanda msalabani. Sasa kama bado hujaokoka, hujampa Yesu maisha, basi ni majira unapokumbuka sikukuu ya Pasaka. Usifurahie Pasaka kula karamu, usiadhimishe kama sikukuu tu. Lazima sikukuu iwe kwenye moyo wako. Pokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ishi maisha yako kupendeza Mungu, ili tunapoadhimisha kufa kwa Kristo Yesu, tunaadhimisha kwamba damu yake ilimwagika. Sasa hiyo damu ipe nafasi. Tunatembea kwenye nguvu ya damu ya Yesu kuvunja mkovu za viti vya enzi. Sasa ile viti vya enzi vivunjike, lazima Yesu apate nafasi moyoni. Na kuna viti vingine vya enzi ambavyo vinaweza vikakaa ndani ya moyo wako, ukawa na kiburi, ukawa na majivuno, ukawa na vitu kadha wa kadha. Basi kiti cha Kristo kijakaa ndani vizuri. Lazima kiti cha Kristo kianzie ndani, moyo unyenyekevu, moyo utii kwa Mungu wako, kufuata maelekezo kwa Mungu wako, kuyaishi maisha ya Mungu wako ni jambo la busara sana. Acha tuombe siku ya leo mbele Bwana kwa ajili ya kujikagua, kwa ajili ya kuangalia CV zetu. Kwa hiyo ni wakati wa kuupdate, ni wakati ambao natakiwa sasa urenew upya wokovu wako. Na kama gari pelekwa service, likakaguliwa, likawekwa vizuri. Hasa ni siku kukagua utumishi wako, ni siku kukagua wokovu wako, ni siku kukagua hapo. Ondoa chochote, kwa sababu nini? Kristo aliye Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Yani Kristo, kwa Kristo ni Pasaka wetu. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Kwa lazima tuadhimishe ukombozi wetu. Lazima ukombozi uanzie ndani. Moyo wako useme Bwana Yesu nakuhitaji tena siku ya leo.
aje kufanya matengenezo. Tusijikenee haki wapendwa. Hata Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, aliungana na Musa wazi, lakini Musa alibaki jangwani. Alifika mpaka mzoea Mungu, akawa na hasira, akafanya yasiyofaa, akashinda kumtukuza katika taifa la Israeli, akabaki jangwani. Lakini alibaki jangwani. Nina maombi yangu kama leo, twende tukarenew tena upya, tupite kwenye toba mbele za Bwana, tupite kwenye toba. Naambia Bwana, tunahitaji nguvu ya damu Yesu, ilete mapinduzi ndani yetu, ilete mapinduzi kwenye utumishi wetu, ilete mapinduzi kwenye maisha yetu. Vile viti vya enzi ambavyo vinatushikilia, tunapoachilia toba ni ukombozi. Biblia inasema ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Unapokumbuka kifo cha Bwana Yesu, acha mbingu zifurahi, sababu yuko mtu mmoja ameachilia toba kwa upya. Yuko mtu mmoja amejikagua kwa upya. Yuko mtu mmoja amerestart wokovu wake. Yuko mtu mmoja ambaye amesimama tena kwa Bwana, akasema Bwana, niko hapa, nahitaji unioshe tena kwa damu yako, nahitaji tena ukombozi wa damu yako, nahitaji maisha mapya, nahitaji niumbike kiumbe kipya ndani. Kristo umbike ndani yangu kwa upya, niwe kiumbe kipya, ya kale yameisha, na tazama yawe mapya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ni majira ya kukumbuka Bwana kifo chako Bwana Yesu pale msalabani. Ni zaidi ya miaka 2 iliyopita ulikuja duniani kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu. Ulipokuja kutafuta, ulipanda msalabani ili kwa damu yako tupate wokovu, na Pasaka wetu umekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo Yesu. Tunakumbuka Pasaka tumetolewa, nasi tunasimama kwa toba, maana damu yako imekuja kutuosha. Ni majira kwenda kuristati, ni majira kwenda Bwana ujihoji na kujikagua. Na simama kwa toba pamoja na watumishi wako tunaofuatilia pamoja, tunaofuatilia Facebook, tunaofuatilia YouTube. Tunasimama kwa pamoja Bwana kwenye madhabahu yako, tukiomba toba, tukiomba rehema. Tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba toba, tunaomba rehema. Baba, juu ya kila uovu uliofanyika, juu ya kila machukizo yaliyofanyika, juu ya uovu ambao tumeufanya Bwana, ni majira kujikagua tena, ni majira kuangalia maisha yetu, ni majira kujikagua. Nami nasimama kwa toba Bwana, nikitubu kwa ajili ya nafsi yangu, ninatubu kwa ajili yangu. Pale ambapo Baba sijaenda vizuri kwa mwaka mzima, inarudi kutoka kwenye madhabahu yako. Unitakase kwa upya, unikombe kwa damu ya Yesu. Damu Yesu nioshe dhamiri yangu, damu Yesu nioshe nia yangu, iwe na nia Kristo ndani yangu. Damu Yesu ioshe dhamiri yangu, niwe na dhamiri safi na kubalika mbele zako, katika jina la Yesu. Damu Yesu ioshe uovu wangu wote na machukizo yangu yote, naleta msalabani. Baba, Kristo umbika ndani yangu, niwe kiumbe kipya tena, ya kale yaisha yawe mapya. Baba, niomba upya ukaumbika ndani yangu, nione utukufu hadi utukufu, nione neema hata neema, imani hata imani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, nawaleta watumishi wako kutoka mataifa mbalimbali. Baba, tunapoadhimisha Pasaka, tunapokumbuka kifo chako, naomba ile damu ya Yesu ipite sasa, ipite kutuosha. Naomba toba Bwana juu ya chachu ya kale kwa kufuatilia ya kipindi hiki, ile chachu ya kale ambayo inatutenga na utukufu wako, ile chachu ya kale ambayo inatufanya tuna kiburi na majivuno, ile chachu ya kale ambayo inaleta changamoto kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, inaomba mamlaka yako na nguvu zako, naomba mamlaka yako na msaada wako uweze kuonekana tena katika jioni ya leo, katika jina la Yesu. Naita mamlaka yako, naita nguvu zako, naita msaada wako, naita wokovu wako Bwana Mungu wa majeshi na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ni kwa mamlaka ya damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti, inasimama na damu ya Yesu, inasimama na damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu. Hiyo damu Yesu inene mema kinyume na uovu wote, hiyo damu Yesu inene mema kinyume na udhalimu wote, hiyo damu ya Yesu inene
mema, kinyume na machukizo yote, katika jina la Yesu. Inasimama na damu ya Yesu, inasimama na damu ya Pasaka ya mwana kondoo Yesu. Hiyo damu isitoshe na uovu wetu wote, hiyo damu isitoshe na udhalimu wetu wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, tunakuja kwenye madhabahu yako nikifanya nafasi ya kuhani na watoto wako Bwana, maana tazama ni majira siku za mwisho, wamekaribia Kristo kuja kuleta kanisa. Bwana, tukumbushe hili siku zote, ili tuweze kukisha wasema kesheni muombe, maana mjini saa ipi ajabu mwana wa Adamu. Wale wanawali Bwana wenye busara na watamu wapumbavu, wenye busara hawaliandaa taa, hawakuweka na mafuta ya akiba, lakini wenye busara walijiandaa vizuri, waliandaa taa na mafuta pamoja na mafuta ya akiba. Naomba Baba, tupe neema ya kujiandaa. Ni majira siku za mwisho, tusipofusha na uchumi, tusipofusha na baraka, tusipofusha na vitu vinavyoharibika, vinavyopotea upesi, bali utu wa ndani umbike. Hofu yako Mungu umbike ndani yetu, utumishi wetu ukue Bwana katika kulicha jina lako. Hofu yako umbike ndani yetu katika kukucha wewe, katika jina la Yesu. Tusiende katika njia za uovu, tusiende katika njia za uharibifu, tuiondoe ile chatu ya kale na donge jipya liumbike. Kristo umbike ndani yetu, ili tuyatende mapenzi ya Baba, katika jina la Yesu. Neema yako idhihirike Bwana katikati ya watoto wako wenye mataifa mbalimbali, wenye mikoa mbalimbali. Kristo kaumbike ndani yao, Kristo umbike ndani yao Baba, na uanze kusema nao, endelea kusema nao kama ni majira ya siku za mwisho, ni majira ya matengenezo, ni majira ya kujitenga na uovu, ni majira kujitenga na uasi, ni majira kukaribia madhabahu. Kwa moyo wa toba, kwa moyo mweupe, masema heri mwenye moyo safi, maana atamwona Bwana. Ni majira kuitakasa mioyo yetu na kuondoa chachu ya dhambi, na kuondoa chachu za kiburi na majivuno, na kuondoa chachu yote ya uovu, katika jina la Yesu. Tupate kuwa donge jipya, tupate kukuishia Kristo, na nguvu za damu Yesu zizidi kupita Bwana, upindua viti vya Mungu, ile mifumo ya maisha, ile mifumo ya uovu, ile mifumo ambayo imeachiliwa kwenye maisha yetu, inatukandamiza. Tushinde kuona utukufu wako, tushinde kuona neema yako inasimama palipobomoka. Nikiomba kwa ajili ya watoto wako, ile mifumo ya viti vya enzi, tunaachilia damu Yesu, tunaishia damu ya mwanakondoo. Neno lako linasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, nami kwa imani katika jina Yesu inaishinda mifumo yote, mifumo ya uovu, mifumo ya machukizo ya kinamna, mifumo ya wasi wa kinamna, inaishinda kwa damu ya Pasaka ya mwanakondoo Yesu Kristo wa Nazareti. Mifumo yote ya uovu, mifumo yote ya machukizo, mifumo yote ya uharibifu, inaishinda kwa damu ya Pasaka ya mwanakondoo Kristo wa Nazareti. Baba, neema yako ifunuliwe na msaada wako ufunuliwe na wokovu wako udhihirike Baba, katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu ulio hodari unitenge mbali na dhambi, mkono wako wenye nguvu ulio hodari unitenge mbali na uasi, katika jina la Yesu. Mamlaka yako Mungu onekane katikati ya watoto wako, uwatenge na uovu, uwatenge na uasi. Hiyo mifumo ya viti vya enzi vya Mungu Baba ikabatilike kwa jina Yesu, ili watoto wako waone upenyo, watoto wako waone ushindi, waone wokovu wako, waone upenyo wako, katika jina la Yesu. Mamlaka yako ya kiungo, mamlaka yako ya kifalme izidi kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka yako, na ijulikane leo kama ni Mungu anapobatilisha mifumo ya viti vya enzi inayogandamiza maisha yetu, inayogandamiza afya yetu. Hiyo mifumo ya viti vya enzi ileta mifumo ya maisha yanayofanya tulie machozi usiku na mchana, damu isipite, damu isipite, ikabatilisha mifumo ya viti vya enzi vya Mungu, ili mkono wako tugushe, ili mkono wako tusaidie, ili mkono wako tupiganie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Baba, utukufu na sifa na heshima ni yako katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tutakutana tena siku Bwana akitupa neema. Endelea kuomba. Tumepata fungu kidogo ya maombi, lakini endelea kuomba tena, endelea kujiachilia kwa Bwana, endelea kuita